Now, this is what I preach. Ukimaliza kuchimba your borehole, go that extra mile. Jua vluta tumia hiyo maji kumanufaa zako. Sasa kama hapa this guy, ame go that extra mile, ame set up a drip irrigation system. I understand it's a bit costly, but it's worth the cost. Ukisha kuwa na project kama hii, we utakuwa unatambua any season around. Ikuwa mvua inanyesha ama it's a dry season, you'll be thriving on your end. In fact, utakuwa unafurahia kama kuna jua, because you'll be able to plant what it's not in the market, and then once una deliver, you'll be readily available in the market. So meaning, mali yako itakuwa inakaa kwa shamba. And in that process, before you know it, ile pesa yako yenye utakuwa umetumia kufanya such a project, within a year or two, utakuwa umesharudisha do yako. So guys, this is my preaching. Think outside the box, drill a borehole, and do this.